Angali zote kufuniye kwa rakuliki suka leo ndo ulasi vamujani madamana wa hili jira la hambu huliu ni namne kao ya hawa ivu maharu hili jira hizi swa kao zibaharao hili jira la hambu wapara watangazali suka leo hausanganya hausaidi zi waema zemde village wa hili jira la hambu nzipia ni mamir ni madamana haina mustarabu wa hili jira la hambu ni uja wajimlise ya urunguza ngazi ya kamili ya urunguza wakazi wa komor hey amani kayao isashua u yadidara harma elijira dahambu njuri tafsiri yao osikwa leon kwa wadoka uyenshi sun madamana harma ze anda i zao bana Madame la députée, on est pour la Hambu. Nous allons à Tony à reconstruire un garde-joie. Monsieur le préfet, vous allez dire à la Hambu l'Otipia. Madame le maire, vous allez Hambu à Antinouapanga. Assina est préfet adjoint. Vous allez pour la Hambu Linu. Assina est coordinateur. Vous allez pour la Hambu. Lontipia nana namna mwanao wazee watu ma chef du village wa ile babulahamu wa banu lontipia wanua he coordination ni mashababi wa hamu usikale wino ya muhimu ya ukaya imadhamana watu wa utundi wa watu waoranziza amani na wema waelewa kale huu wajua ripare Warilali ke mashuhuli ya hizi investituri ziliyo Komori. Warilali ke wajau investituri nkuu ya hizi rais wa hedaula. Woko mejofanya le 26 Mei ijao. Shahar mutuku fuhao wa ili waka ya ngamjua waka hamu loba vula amani. Mezi mgu hawarali ya makafa ya kheri. Kajoka makafa ya kheri ya buwe miwangu ya saya. Onge kabati bidi katilo kaya osikwale wenu madame la députée ni ujotele ya rongoe ya unise zirai zaahi ijai nungwa ni koordinatoeri manale o katifanya conference de presse alfanya o point de presse ya upara wa kumoro ntipia wa kubatima almaze mbanazi parikao madame la députée umongo ya weze mbomara coordinateur, préfet adjoint, la coordination, cohésie, ma chef du village, on a mis du coup, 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 on a Salman. Auka ekar lo tana ba ya bonde hambu kami ni mje kaundu wa chwana ni mungu zimu ni wa veshe ma mono atanga no lo kitanga ka mungu do jaila ka inu khair ndi ni tele she au ni encourage mungu mshe ana haruma ze mungu zimu ende ya shughuli ya haku haruma tunda mwana na Tunda mrume na eka na mshinda ya leze mbiyo ya tawe maji kwa njingo vurao hambonzi kwa tolo malahamu. Nishukurie tene mashababi hazika ungu wafanya hautuwa lekafu nana akompanye ekozepu ili watie amani ni salamu. Mbengo shabahashi nukulovanu nishukurie mhuwa heja ula.
Nana e gouvernement ya parce que riwono kati raunda nane khairin we nyamen ka am parlo du sezam ngarjo anda ino khair ka jalala kamara mahajilio mijini hunu hanjia dau hadau mji hamji hajua e bajir avaya uja e ma ministre wa he waluma concerné tumuru harumaze lokalite ka uzitushewa washindiwa diagnostic ngar amini ukawa roha amma ngari ambao kawa roha wahutunda ina mna ya kusekirize e population uhusu e majiani eka envoye lo huja i sije hauziro hamande hedi ya haji ya narijo kapa nduniani hairi wa sharu votoka heri waka sharu shilati sharu shai majiala ya ja na avu ngargimili yao sundaru za huwendara hea mfikirasi ya mhuwa hedia ula baadi ya ramvoti ha, amani ya mizi ya viraila mku ijoka wajibu bora javano ri ritaye handani ya population wake haruma amani parce que rize votizila mwono mwa hedaula hatendea enu afrikeni hafanya zinji yabo he aproshio itongeza si zinji wa johanza wa jewa shuhudi kwa mahalani hangu hae bwana ola uko hashendi hafanya nrongo za miungjiza haruma ila posto kauli ya kanyo ya puha haruma ntiko kaiti mfiku kaijana maadini menjino ishinita katibisha wasulia tabano he aproshio nga mtsaho uwa nansi mana raya voti ali imamu azali raya tumvoti yera isi wa hema si wa yomane yera isi wa heni mwaneda mwumzima ya nana enaima ijohuri jilia yo ijilia uwa kumori yonti pia raya mvoti raya tumvoti idiri himidie usekurize zendongo zinu uanduwa uwe hija washinde warambuwe kainu nti kweli ya alikiana na alimamu wazali. Omwendo wahe, na heshima yahe, na adabu yahe leo wangu. Washindi wakubali, kana uhuishi ya kakomori, kona stabilite, ani, kona ukabajahe ya magaya. Washinde wakubali zingongo hizo, au hizo wajuhuone. Kuzikubali, nika hene mzima ndasi, habirulia. Zalongozi namna iko ziti je zinjia barbar regulie pare nje maika undungu ya rini tarasimu wa hoimunda ya bihoni al imam wazal ngwato mjaidi ya jabia kazi na za sana za sana za sai rebirlie amani ya hele babu holi honga mihunu hambu nangar juwao kaharmu hambu ezama za hali ni wazee namju wao kaya dindele bavula amani wakankobe za wa faume ndo mala ni watu parwana abo kwa jawana ta ukawa watambishana abungarta hao rimenteni amani yo harmali bavula hata ndio shatunga ni farao hajiku emaraia haswa tambiwa hele bavulino ili wa akompanye zenzu zino rishinde rikamilishe rifanye zendo rifanye investiture ya mwana daula ha amani na furaha ilirjeri one ndongo ajaleka heri inu inu heri inu heri inji ilomba ni banu kwa mbomba ni mashari na uheri mbani maheri na ushari donc mungu haka utandia rere na maila ajere nje zizi insha Allah wajaleka zila hai zijonto shele harma insimenu harma le bavu insha Allah ndina ukau kamle mana miladi moni passé e makadima harmwa nama njoni ka coordinateur ya nungu ya njezi kwezi député madame Dawia madame la maire préfet du centre nane ma chefu wa hemi jiae hambu kamit Madame Mako, coordination, préfet adjoint,
Samaha, on a ouvert sa limote. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Anu, Emma Dumouni a oskoleo. Amadi zo député a unisavan. Rikanza reveille le message. Par Mali Jiralahak. Il message Kayao. Jomba Mnizembi wa suli sonti, si mazababi surtout. Ya usuane aman. Mais Rahaja Karwasul d'Armoy Sujewio, le Tsukaribe, Mionotanga Armoy, le Kafalajir, le Faikeao, le Fanyat de Gako, le Kaya, le Squadjanar Kao, le Mudia Tanga Bogari Lazimo, le Jaziwa Mawa, le Tamla Tsujwa Kabalanga Bogari. Henim de Paruvire Zonio, Yuika, vraiment Hamboni Swap, Navanga Madar, et nous nous sommes au Paran, le Tsika Fajang. Avant de voir les gens qui ont été en train de se faire, ils ont été en train de se faire. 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 Donc, l'armée de Dieu est habillée au Kaya. Nous avons eu le 23. Gabo le 26. Et le 23, une des choulis est ma gouverneur. Et le 26, une des choulis est présentielle des investitures et investitures du Kafalaché. Avant que, Hamadi Nam Nam Djoua Okaya, Yenti, on le pia au Kotso Kabadzim. Gabo Boko, Goka, Partiambali, Gabo Koka, Partiambali. Et avant que, si, Rikubadien Okaya, le Serwe Djanibu, Yenu, Ikaya Odoa Luna, et Zedomana Zahé, et Daoula. Chagabo Janibuza Sabu Kukowati. Awange Amadinam Namushiopia, Kavan Balbala, Kavanauka Investituri, Vede Fehemanda, Yujao, Animashaka Menji Ambo. Donc, Kavo Kivamanam Luka de néglige information. Lokaya Rifani appel, Yahé le Babu surtout, Rione Sokaya, Vanu Amani Indenumanje Madunian, Chaumani ou Kabatimba Parogani. Yawe Manara Para, Wanadamon Pia, Oluvan Rubatima. L'année ma chef du village, c'est que Odima Domana wa Hiliba, Wansi Pia. Avant de voir Paranavan, Jerry Pari Liba, Randiza Adju, Ata Salman, Wandu Pia, Wakubali, Ukaya, et Liba, Vulinu Babula Aman, surtout si ma jeune, Riele Ukaya, Yotinjema, Ojibalidia Zinzia, Otamagarando, Otajau, parce que il retourne sur le Jiliawasi. Kaya, mdujo kama wale mambani mwanzo hende msujeo lopitali atinua barajeheza ya bo ngechuchuka urejee wasi ya waka yukiri ya dhurihe ya afe hawe ya ngamie, hawe ya zidi donku yu problem donku wabori jamanu rejeri pare mkema zaidi mtransmeteze mesaji zinu wa mijini tena ankuru nkwa ya ukaya uo periodi ya mido sensible awange njema du ukaya wangu wa sensibilize wana va sensibiliser jeunesse, va sensibiliser Henni Namnapia, non, on voit qu'il y a un problème à ma région. Au cas des régions mères, au Suena, c'est nos voisines, au cas où on a informé pour moi, il est ici, moi, moi, ici. Donc, il y a une région beaucoup plus sensible. Il y a un jour qui m'a pas vu à Saya, va copeler, va ici, quand on va pour les garando, il y a un bon ici, parce que quand on va pour les garando, il va envoyer là. Donc, avant de dire, il y a des manières à faire en avant, on peut se faire. Il y a des messages, il y a des sensibilisés, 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 il y a Non, bah, mon cas, mon chez vous, la tête des oies, Inch'Allah, et passer à manier à la barbe.
Tukufu bwana coordinateur ne ma journaliste wahatu mripara bana mrambia ndongo za furaha rimbeshela ni marhaba haku benge zenoko zin kam jazifanya vitumbumbizani hakaba no ruma mankiwa hanis du jiri njema haumbi ndote mripara Rimbetula ni marhaba. Hawakala wahuwaze uhanuwa mazefu. Wahibafu. Wambani mwambie ni ukaya. Kawa na mdumbaba uvurizama uhonziani. She uvurizobu uhonziani. Nijana. Shazo na kandansi tekele zebanu. Wanu wake hashiri haku. Muno jeno goza hundra wazungu matajiri maguruhu Marekani Faransa na wazipi Walele na ihata Hawasa wazingamani hawajanza waki hamadasi Wana ushinda Haukasisi likopea Usilamu wa mgu na mtume Wawa wakopia abu jahali Muno kahaini usiku wana hawa watunguji Bili sama kafa wajiru hito Chabo kitutongeza ukaya mbimbaba kagoburi zabwe. Ashe, kitutongeza ke karna utalazuzi. Cha, rito meya, rito omba. Babanu, kabati mdu waparunda apuwa mri, homsiruni yafanya mwangu. Haa, watu wajwa. Tudu haruma mashini unyongolwa. Rima misimari, hata ufanya mwangu. Wana hatu kartu watunza, kartu walela. Hamandu wa baba hatu heli waka waribalia, si wana hawa. Wekonde bangwa kuna husha alimuhamali ya kwe mruyo ya kosoni. Wendaza hatu hemiji hatu ntipi.
Chavaona zasisi. Haa, alishibamba. Wakarizaya rufanya hama masunguru wa wapulia. Wanusula anamani tu wapulia. Ashabu tinde hiliyo. Natafadhali, wanarazaya. Wanu wanarazaya wazayao. Ladumu wanawarudu wambi ya kabuwa. Wanu usilamu. Ukutufanya hizo wanzao. Mana siwa mzima kwa zibu watukufu. Natafadhali hani mdulo na mana. Ya keduma humo idhuya. Benzi ya tungelu nai, wanaraza angwendo nai. Kwa jambo wajuhumu. Na yabo wa muiso kakardaza. Kwa juka hama duwana wa Marekani na Faransa. Ana hana usi kwa tu jitama abuchari hau mabombi harumazeli koli. Yabo rishia. Zonu moja mwartekele zabani. Sisiri kubali kasi wakali mani. Wakisiri kali harumi jirazariwa. Marduhu zambani. Sana wajibu zifia. Shabanu, tafadhali, mrenzi, makina ukiri. Wanu sirikali ya hudiriliwa. Sirikali hudiriliwa. Kamuna hudoka na sirikali. Tumule mara yena muna tufanyizu ya mtu ya fanyi. Mwishu ukabati sirikali. Wanu baha demokrasi. Démocratie, je dois même seul président de la République, je fais grave que les aïeux, ce n'est pas comme ça. La démocratie, je ne sais pas si je suis un président de la République, président de la République, il y a une valeur en cours. Je suis un chef de village, je suis un chef de village, je suis un chef de village. Bumnali mdo kuhembo wako, yukikiri yondo kababu. Awekati hundu mdo hena mbea heli yyo, simbalati wari ya ibuprefi. Ami jendarme loja mrengi bau hatu zae, ibafu ya hatu adabu. Hatu zo mji washwani adabu. Usijaudu namba kakabati gari, litunge. Nungutu ya adabu ishiwa. Nunga fukuri kazi nungu za jiri juzi ile haki. Na prefe upuhembuwa, juka zamba. Ula ministru del interior, harme bafu ya hapi. Ya munga mwanzi nambioka, hayi mrumbaba mwambu. Ujona ka ula mda mwema, hashi mrumbaba watichimbe nafashi. Ka prefe ya puloze hoswa ni safari ni wonze. Hana kuli halo ndo kaba. Gasi na mtafadhali, na mujonsa mihi ba, na mbombra haya shazibiha. Bibi depite nga wadhanu. Prefe nga wabani, mera nga nivani, koordinatoe. Na mdungeze mawasiliano, mabanihani wafanyao, harumaze telefoni wala pizao. Bukunga mdungeze ni mero hizo. Zitundu atardweka fulani. Hadeni kre president wa republik. Mwendala siwa. Bagosi mkongoro. Yulobo nje Faransa. Ubeho mesaji edea. Ano. Na batolo wangu hunu hama pisa daula. Hindi ya rengwa yaje. Kamunga mambu rugu za msinadi. Siyo. Mana kena ukiri. Ukewe mkomori. Ngawe Faransa, ngawe Paris, ngawe Marseille. Udeye ulo hunu. Na hundi huju kahuje. Kwa hundi hubale mba hundu huja. Izabili. Na mtafadhali. Makina ukiri. Uke Faransa, ngabo voti Faransa kutuvoti. Ngabo voti Komoro kutuvoti. Hala kule, hala kuna utahulea. Ya munga wa mduhundi kuti Faransa kuti Komoro. Sina mtafadhali. Ali mdumi yaone sirikali. Ya kaka mna hodanga rutuhu wambia, banungwa juhishia. Zerezo sesi sosio. Na zitundu hata ze posto zile mawasiliano ya parisiwa. Wanduwa wende warengu wabawo siwa Komoro. Mkomori hustehenti ya hae. Mkomori ya hustehenti ya mila ya hae. Sintushe mnamana. Sibuti ambe. Mnatuma naza. Izu kazambo ando kona baraka. Le president de la republik. Mba inge mrendo naza. Le president de la republik.
amzo ya bantu ya dhunda tupa mwa assalamu alaikum mshila ni marhaba ase ndio hasani shombele ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله Organisato kufua e como a actualidade em Colunga é mais calma e colou na nezitwa zwara bavu da chamzi o muhimu do canaíri de aman bi haridara na waparao hai na domana wahe de bavu ya ki aman harwe de bavu lao di ao cana aman no muhimu aman na thaman jabo no muhimu ao cana almoradi hom jovano hai nizjo kazi zibiri garçao se samama